Watu wa Waruma ndio walikuja waka disconnect ile maji tulikuwa tunakunywa, wakapeleka kwa Muto, na tulikuwa na MOU na National Irrigation Authority na wao na partners wote, wasikandao wote, tukakubaliana vile tutakuwa tunagawa haya maji ya kunywa. Lakini wao walikuja wakatumia nguvu na wakakata kifuri ambaye kilikuwa kimewekwa na wakapeleka maji kwa Muto. Sasa sisi tumekasirika kama wakulima, na tumesema tumekuja kukata hii kufuri tupate maji ya kunywa kama hao wengine. Sisi hatulimi, ukulima wote umesimamishwa katika skimu, na tunataka maji ya kunywa. Na tunataka kujua Waruma inasaidia mkulima na nini. Kuna shule, kuna hospitali, kuna makanisa. Sisi wenyewe tunahitaji maji ya kuoga ya kunywa. Na tumesema sisi hatulimi, tunataka maji ya kulima. Tunataka maji ya kukunywa na kuoga. Ukiangalia, ukiangalia mtu kama huyu, angalia vile yako. Angalia vile yako. Hajaoga, hata huku kunanuka. Tunataka maji.